Para mais a mesma.
kanisa, lakini nitasema moja. Ninakumbuka ni mwaka 2006 wakati ambapo Rais Kikwete anapanga safu yake ya uongozi alipomchagua marehemu kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kwa mara ya kwanza akiwa mgeni na mimi nikiwa mgeni hapa Bariadi kama mchungaji niliyeteuliwa kutunga hapa, tulionana naye akiwa amekuja kusali kwenye kanisa hili la hapa Bariadi. Nikitambulishwa mimi na yeye akitambulishwa, aliposimama kutoa salamu zake za kwanza kwa kanisa, wakati huo kama mnakumbuka vizuri, ndipo vuguvugu la ujengaji wa shule za sekondari lilikuwa limepamba moto. Kwa hiyo aliposimama alitoa agizo pale kanisani, akasema ya kwamba pastor mgeni, wewe uliye report, wote sisi ni wageni, na kuagiza ya kwamba hatuwezi kuishia tu kuwa na shule moja katika mkoa huu ya Kisabato ya Bupandagira peke yake. Tunapenda kuona shule ya pili ya Waadventista wa Sabato. Amen. Na kwa hivyo akasema agizo hili ni agizo halali, ninaomba ulifanyie kazi. Mimi mchungaji mwenzangu mwanajeshi, kwa kweli asubuhi yake kwa kifupi nilichukua taratibu za kuunda kamati ili tutafute uwanja. Baada ya mwezi mmoja akaja kufuatilia, ananiuliza, pasta umepata kiwanja? Nikamwambia mkuu tumepata. Kwa mara ya kwanza akatoa shilingi yake 200,000, asema ninajua mna pesa, lakini hii fedha iende kufungua akaunti ya shule hiyo. Na aliisimamia. Tukawa na changizo la kwanza ambalo lilisimamiwa pia na rafiki yetu mpendwa yuko hapa, Baraka Konisaga, alisimama akiwa mkuu wa wilaya hii. Huyu tulishirikiana naye sana katika swala la ujenzi wa shule ya Kiatu. Na brigedia alinikabidhi lori la kuwa tunasoma michanga, tunafuata vifaa vingine maadui, mpaka alihakikisha shule ya Nguriati inasimama na leo ni sekondari, iko hapa tu jirani. Tuna mengi ya kusema, lakini itoshe tu ndugu wapendwa kwamba huyu mtu alikuwa mdau wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na hasa kwa swala la elimu. Nataka niwaambie, alitamani kama ningelikuwa mwanajeshi, lakini nilikuwa pasta, maana kila alichokuwa naagiza ninafanya. Mungu atubariki kwa kusikiliza tu kidogo hiki. Safari ya maisha inapofika katika kituo chake na pumzi ya uhai inaporudi kule ilikotwaliwa, kinachoweza kufanyika, sisi ambacho twaweza kukifanya, anasema ni kuinua macho yetu na kutazama nyuma ili kujifunza kutoka kwa wakifia ambao tumeachiwa, the legacy behind. Tunajifunza kutoka kwa urithi ambao tumeachiwa. Tumekusanyika hapa si kwa kitu kingine, lakini kuchambua baadhi ya mambo ambayo brigedia aliyafanya, iwe ni katika serikali, iwe kwenye jeshi au kwenye kanisa. Nashukuru sana mchungaji Buse kwa machache ambayo umetuambia. Ninaamini watainuka watu wenye mioyo kama ya brigedia, bila kujali vyao vyao, watafanya makubwa kwa ajili ya kanisa. Ko na kikomo cha yote, kama kuna adui mkubwa ambaye amesumbua wanadamu, rafiki zangu wanajeshi mko hapa, ninaamini mnakubaliana na mimi, hamjawahi kupata kozi yoyote ya kumwangamiza kifo, ila mwaweza kuua kwa utaalamu na mtu asijue kwamba ninauawa, kumbe ndivyo anauawa. Lakini habari ya kifo, wasomi wote duniani hawajawahi, na nipende tu kuwatangazia, hawatawahi. Mtaalamu wa hiki kitu ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Baba, umepambwa kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Na hapo ndipo kinachotokea. Mungu akasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa Mungu wao. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Itamjua, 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 itam
nitamjua kwa ala azami sumari. Maneno haya yawe faraja kwetu tunapofanya huduma hii ya kuweka mwili wa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa kanisa, mtumishi wa serikali, mtumishi wa jeshi na yote mnayoyafahamu. Bwana aweze kutusaidia sana na mioyo yetu endelee kufarijika. Thank you.
Thank you.